kuja kwa ndai ya pikewe te yuko kula jiaka na ito tono kwana kwa uti huwa ndika vana nundo tena mabata kwa tiki uja kwa moja edo ni ujenda nikia kanisa ye weo kaku na utamua mweshimewa choweze sasa nikiamba owa sasa sawa karibu sana bae pito tena wangu manini alati penda kuhutabia nandite kuhutabia yeu ambia na school oya wa eti wene there ku na we na miaka yue kumi na kenu na tuwewe akoya wile hu pa weti ya secondary na ambia na bingwa na tiyo tulu no tulu wa obisi kuhuni na unengaba tosu nika no mande ondo upeka na waka tuwe kuhuwe ito bingwa ya school uito upeka nesa tayukwe sipi na mwe kwetwa Simbi. Pesi ana si ake zioki, pai kama kanga ande guava ake ziokiu. Kizioki ke baka ni teme baka, edato. Ke kabaka na na maliwa ni, ke kabaka na na ngutua, ke kabaka na kila la, lakini baka na na kuwa kundo kuasa. Na andume mo baka ni nema dina. O asabata wito kana, nitie kwenda kuandike basi ana sito. Onyoka wasa kama kanga juda na guo bisine. Kayuma ba ke tejo mo tekewa. Kau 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 mabau. Neto ano siya nambingi ba si umeto kondo. Na tino na kage te chomo. Na kobe ang baso mu. Mena ndigili. Na mayri gali te bahamosi. Na nombro ni onesi nemo kwa address issues. Siya wea. Wea andresi ambo pete ya baya. Kwa adika. Sa tuda o kumo bea. Ma weze kai leo tuda. Kela kenge. Nito eke tuwe nesa mono. Ndi government ya makuwene. Kwe binda li kwe sila. Mweshimi wa matesa. Na wote katika au katika yauya na sia yauya sia dela tezo mwikata tiyo ndonge nake atina dina nake no hosi esi onde toke telo ndonge kwa unye te kwenda kendo kita wa kuna yeke uwa kiuwa na noko vizine kwa nono ni kwa waka wewe chame ni wakiti chumwe tabadhali mbinguye Eko mbea nane biye Ito nana Namba ya kele Pape andu matu hatu moda Na kubika muta hatu hatu moda tuye na dhina Bonda mbonda Na ato iye mbonda bonda miaka miongweli na dhamda tu Ne mwalimu Nelitaya to Na masie toma kwa neta wa Richard wa medhanda Ngini mambese Na miaka miongweli na dhamda tu ni minge Nile za kwebe ya nawa iye mabuji Kwa Nika natu metesiana sito mboda boda ni Imandhe ema wea Na mbele ngi nende takwa metuki tumeanisi undulonge chana isi situ si amboda boda nibobe yuthi nibobe kila kindu yuthi vito zita na wapan na yuthi nene utoli ya mtumio tangu ite ite ya pandwe ya kwa suwani ya munduzu na nubikie zaasi ya utwana na hiki ya wasa mwetu yene kwa ya yaki na yene kwa mwetu ya leo ya kwa tumasumba kwa huto mandi unu muika meu quarto mundo é caguia não matou meu quarto mundo mas caguia o que é mundo não é humano foi em dia lenguene trabalhali o andaia o azizia me andaí tu matunda o azizia o mundo me teki matunda me teki de maquerica já acabava de esse homem em bio esse homem o homem mais ido não mais ido nessa hora não conduzir teki não ganha matunda me era lati neto desa anai e não olha mais embe mais lauga Tapi dia ambil ni nama kecibah, dia sekarang tua apa? Tukar tu dia kerja kerja lamba, kau kira ten? Ya, orang ni dia aja. Mesti ni orang ambil ini tukar tu dia ni luar kumemali, kau dia okey? Tukar tu dia tu dia, kau tu ambil apa ten?
mimi siwe na maundu mazio kuzindazi mwaomba tunga maito meundu mea kwa makamande wanzia haya mwana honga atake tuwe mbalai na kui anemukumu no haya mawea mawea masi ana siro ndia mwotabia na nengu kuja kwa ndaya kwe uyona nenga neto kasilo kate tia waneke kasi kwa viana zio location yena ndia kasi kwa viana siana zia vai na lile kwa ande kwa neke ina lile kwebo ikatevya uelo tevya ma location ya lange neke kine nezetike wachaku lakini kine nga na wane ndi zi chief uidono nenga wa mawea kanane nga wimbeza na iya na andei muwe bawa ina ukuja kwa andaya wabikawa ya tuende tune nga kasi kwa viana teya zele tuma nenge wea mambe kuthukuma ambe lengi ningu ukuja wa mamezi nduizi sina dhena mono nina weto roha matunda Nyukulia okwa ndaya fina maundu angi maingi muyumo ba peka na kaodi wewa ya wote spitali kana ikawuka vute wa edheni wa iye kendwe ukaumia nacho na iwa ya zi talambe wakana munene noti kau tona iwe ete siwa ita nenga wa mbeza tumia lango umata nenga wa mbeza niti ukukulia uji ukulia si handiye wa mungu andu maande jiguo lemwe na kuwe ya kikulio ila ina indie nende mbe amu na munene mwishime wa sore ila ina indie kikulio nende hiye patimbo mutumia uwezi wa miyake la ya weti wataenda kwa sambesa loko huku ito kukukwe ijau aitaandi kiwa ya mwena tatiye lwa tatiye lwa kuna mungu andati ya ndikwe na munana mudeka kwa hazi alama ya wazi zilikali batena kakie kuwewa kili ima unengeto ni zilikali kila mwai uwebiya ba bende wa mbeza kana nisa uwewe mwango wito na niende na kumina ya jani mwewe ya neza mungu wa kila kimbe wito kwenye simu nitu waka mkumewa hau sene nezeki ya kiuguo kuhulu nila siya mabiba kwa nzima wano haya nitu kusioka andomao pawa ni mazima alatu kwa manete ni mwede mwuzo siye forms ya wetu wa vizini kano nenge fiki iwe chao na nweze mwuzo siya enda imo se form yu mwuzo siye alamu tanaha iwa mwuzo siye form wana wala waka iti iba tondo mutumia lika woi siwa ngesi yeke wa nene sewu na kia kwa Ala tu kwa kangombe kukaa tabu ya jilati ukakwaka. Kio? Thank you. Ndio tu kukuja kwa ndaye ya. Wewe mmoja kesho. Amen. Yes.